بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على نبيه وحبيبه المصطفى الهادي الأمين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الغر الميامين، وعنا معهم وفيهم برحمته إنه أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين. وبعد، تبين دا كتكوسيكو ليو تشيركياني بموجة كتيكا موضوعي عظيم، موضوعي مهم سانا، درس يا معنى سانا، أمبايو نواجب كو كلا مسلم نا كو كلا مؤمن أو تياري كو يبوكيا درسه نا موضوعي هايا، كو سباب نتيجة ياكي ni kufaulu kesho akhira na kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali nzuri ambayo Allah Jalla Jalalu atampokea kwa vizuri mja wake. Na kitambo Qur'ani ishatukumbusha, ishatufahamisha, ishatutahadharisha siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neno lake jalla sha'nu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Yogopeni siku, yogopeni sana siku ambayo kwamba turja'una fihi ila Allah, mutarugishwa siku hiyo, mutaregeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio hakika, sote binadamu na wasokuwa binadamu katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna khiari, hata malaika watakufa, watarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Kila kisichokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kitatoweka, kitarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa suala ambalo, suala hili ndio mada yetu na maudhui yetu katika usiku wa leo, tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali gani? Je, tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zetu zikiwa zimesalimika, ama nyoyo zetu zikiwa zimeharibika? Kwa hivyo maudhui yetu tuzungumzia alqalbu salim, moyo uliosalimika. Alqalbu salim, ule uliotajwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alipotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Ash-Shu'ara, wala tukhzini yawma yub'athun, dua Nabi Allah Ibrahim alayhi salam akimwomba Mwenyezi Mungu, usinidhalilishe ewe Mola wangu, yauma yub'athun, siku watakao kufufuliwa viumbe wako, usinidhalilishe siku hiyo. Amuomba Mwenyezi Mungu, na yeye ni mtume mtukufu, abul anbiya, Nabi Allah Ibrahim katika mitume ana hishma. Je, katika watu wa kawaida ni mtu mkubwa kiasi gani? Lakini pamoja na ukubwa wake aikumbuka siku hiyo, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tukhzini yawma yub'athun, ewe Mola wangu nakuomba ya Rabbi,
la tukhzini, usinitupe siku hiyo, usinidhalilishe siku hiyo, siku nzito, siku ambayo kwamba yamkabil kila mmoja wetu, yamsubiri kila mmoja wetu. Hizi mbio zetu zote tunazokwenda tuikimbilia hiyo siku, sio kwamba tuihepa tuikwepa, hapana. Kila dakika, kila sekunde, masaa, masiku, miezi, miaka yatukurubisha sisi, innama tuaduna laatin wama antum bimu'jizin, yale ambayo kwamba mmeahidiwa hayako mbali wala nyinyi hamutomshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Nabi Allah Ibrahim, mtume mtukufu huyu, amuomba Mwenyezi Mungu kwamba asimdhalilishe siku ya kiyama. Je, sisi tuombe kitu gani? Sisi ndio aula zaidi, sisi ndio twawajibika zaidi kuikumbuka siku hiyo na kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba asitudhalilishe siku ya kiyama. Kisha akatuambia, yauma la yanfa'u malun wala banun, hiyo siku ambayo kwamba Nabi Allah Ibrahim amuomba Mwenyezi Mungu kwamba asimdhalilishe, asiwe ni mwenye kusahauliwa na kutupwa na kupotezwa siku hiyo, ni siku gani? Yauma la yanfa'u malun wala banun, hiyo ni siku ambayo kwamba mali hayotafalia kitu chochote, hayana maana siku hiyo mali, wala banun, wala watoto. Sababu wale mushrikini walikuwa wakisema nahnu aktharu amwalan wa auladan, wakiji proud na kujifakhiri, kuonesha kile kibri chao na fakhri zao, wakisema sisi tuna mali mengi, tuna na watoto wengi, kwa hivyo hakuna lolote litakalo kutufika, wakijigamba, waona washafika, waona washamakinika. Qur'ani yambia yauma la yanfa'u malun wala banun, hiyo ni siku ambayo kwamba mali namna yatakayokuwa mengi, lau ukapewa mfano wa dunia mara utakazo wewe, yawe ni mali tu, ujao wa mbingu wa ardhi yawe ni mali upewe wewe, hayafali kitu siku hiyo. Lam yughni anni maliya halaka anni sultaniya, siku ya kiyama watasema wale watu wabaya, mali yangu leo hayakunifalia kitu, ule ufalme wangu na uwezo wangu na ujabari wangu haukunifalia kitu, halaka anni sultaniya, uwezo wangu na utawala wangu na ufalme wangu umeangamia. Hayo ni mambo ya duniani, yauma la yanfa'u malun wala banun. Sasa ni kitu gani ambacho kwamba twatakiwa sisi kama Waislamu, kama waumini, tuhakikishe tumetoka na kitu hicho kwenda nacho akhira, ili tuwe tutafaliwa sisi na kitu hicho, kitu hicho kiwe kitatusaidia siku hiyo. Qur'ani imetusaidia kwamba msitefute ni kitu gani, wala mtu asitoe maoni yake labda ni kitu fulani, la. Qur'an kwamba illa man ata Allah biqalbin salim yawma la yanfa'u malun wala banun illa bima'na lakin man ata Allah biqalbin salim yanfa'uhu alqalbu salim, yule ambaye kwamba atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo wake umesalimika. Mali ashakwambia la yanfa'u malun, watoto ushaambiwa wala banun, wala watoto hawafali kitu. Sasa ni kitu gani? Ni hichi alichotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa man ata Allah biqalbin salim, yule ambaye kwamba atamjilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo wake ni safi. Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, mtume mtukufu huyu, alipoomba dua hii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkubalia maombi yake, kwamba yeye ni katika watakaokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim, wa inna min shi'atihi la Ibrahim idh jaa rabbahu biqalbin salim, katika wafuasi wa Nabi Allah Nuh alayhi salam ni Sayyidina Ibrahim alayhi salam, min shi'atihi, ni katika wafuasi wake. Ala,
Kwani huyu Nabi Allah Ibrahim alikutana, walikuwa zama zimoja yeye na Nabi Allah Nuh? La, hawakuwa zama zimoja. Baina yao kuna tofauti ya miaka 2600. Baina ya Nuh alayhi salam mpaka Ibrahim alayhi salam kumepita miaka 2600. Parefu sana. Lakini kwa kuwa alifuata mwendo wa Nabi Allah Nuh katika tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kuamini akhira, kuamini jaza, kuamini pepo, kuamini ghaib, kuamini sharia, kuamini tabia njema na kufuata mwendo mwema wa Nabi Allah Nuh, akaambiwa Nabi Allah Ibrahim, wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Kwa sababu pia yeye Nabi Allah Nuh ni katika walokuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim, idh jaa rabbahu biqalbin salim. Nabi Allah Ibrahim alimjilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku alokutana na Mola wake fil hali moyo wake ulikuwa umesalimika. Ahibati fillah, ndugu zangu katika iman, hili jambo la moyo ni jambo kubwa sana, moyo uliosalimika. Hapa najiuliza swali mimi mwenye kuzungumza, kisha na swali hilo pia nalitupa kwenu nyinyi wenye kunisikiliza. Je, moyo wangu umesalimika? Na kila mtu ajiulize, je, moyo wangu ni qalbun salim? Je, moyo wangu umesalimika? Kila ukiamka asubuhi jiulize, moyo wangu uko salama? Watu wanajisikiliza, je, nina homa? Nimeamka na fever? Je, niko na headache? Je, nimeamka na tumbo langu liko salama, limeshapata mandazi na chapati au bado? Je, leo mipango yangu iko salama? Dili zangu ziko salama? Qalbun salim, moyo uliosalimika. Je, moyo wangu uko salama? Na hii ndio hali ya mu'min. Lazima tufanye juu chini, tuhakikishe nyoyo zetu ziko salama. Salama na kitu gani? Salama na kitu gani? Je, ni ule ugonjwa wa moyo ambao kila mtu anaogopa, heart attack, ama sababu za kupelekea katika ugonjwa huo ambazo madaktari wanezeleza kila leo? Kisunzi, kuwa na mafua ambayo hayamaliziki, kupoteza fahamu bila ya sababu. Kuna signs nyingi sana za kuonyesha ugonjwa wa moyo. Moyo, heart, lile nofu la nyama lile linalokuwa na beats, linalosukuma damu katika mwili, damu ikaweza kutembea katika mwili. Je, huo ndio moyo? Alqalbu salim, usalimike moyo huo, we hauna magonjwa, sio uliopendelewa na Qur'ani. Moyo uliokusudiwa na Qur'ani ni kitu kingine kabisa. Ni ile sehemu ya hisia katika dhati ya binadamu inayofahamu, inayoelewa, inayokuwa na furaha, inayokuwa na hofu, inayokuwa na wasiwasi, inayokuwa na huzuni. Huo ndio moyo unaokusudiwa, al-latifatu rabbaniya al-mudrika. Wanazuoni wanatuambia ni ile wanafakhna fihi min ruhina, ile siri ya mpulizo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dhati ya mwanadamu. Waweza kuita moyo, waweza kuita ni roho, kwa sababu hiyo ndiyo sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataka iwe salama. Pale ambapo kwamba panatokea hisia zote za mwanadamu, kupenda, kuchukia, kuwa na hasira, kuwa na furaha, kuwa na huzuni, huo ndio moyo, na hiyo ndio hakika ya binadamu, na hiyo ndio dhati ya binadamu. Hapo ndipo panapotoka tabia njema zote na tabia mbaya zote zatoka hapo. Kwa hivyo, illa man ata Allah biqalbin salim, ni moyo huo, sio moyo nofu la nyama. Ingawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, ala
inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al jasadu kulluh wa idha fasadat fasada al jasadu kulluh ala wa huwa al qalb aw hiya al qalb hiya mudghah. Tutaieleza insha Allah taala katika darsa litakayokufuatilia na kuonesha namna gani moyo ni kiungo muhimu sana katika dhati ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu atupe nyoyo ambazo kwamba zimesalimika, nyoyo ambazo kwamba zimeridhika, nyoyo ambazo kwamba zimekinai, nyoyo ambazo kwamba zimepata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na kesho akhera, siku tutakayokutana naye. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tutaendelea insha Allah Ta'ala na maudhui haya katika sehemu ya pili baada ya darasa hili insha Allah Ta'ala.